Viongozi wa kisiasa akiwemo kiongozi wa Wiper Party Leader na former Vice President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, siwezi sahau my former colleague Governor Kibwana na Governor wale wengine na wengine wa kisiasa, watu wetu wa jimbo hili na wengine wote ambao wametoka Hembu na mahali pengine. Huyo ni Museo Nevi Ndayonde Yenumi Tekitui na nendo kuweta kindu kimwe ambacho akijatajwa. Diocese ambayo ilianza, and I should be corrected if I'm wrong, ilikuwa diocese ya Kitui ya Catholic. Kisha ikafuata ya Machakos, na Machakos ikafuata sasa ya Makueni. Nakumbuka nikiwa Machakos boys, early 1970s. Nilikuja hapo from 5 and 6, 72 and 73, Bishop Abanas Kioko ndiye alikuwa bishop wa Machakos, Machakos yote pamoja na Makueni. And wakati tulichaguliwa pamoja na Professor Kibwana 2013, kuna kitu kimoja alikuwa anataja wakati wote. Anataka Ukristo uendelee na hapa Makueni wawe wamepata diocese yake. Na kwa hivyo siku ya leo nina furaha nyingi mimi mwenyewe, na najua pale yeye mwenyewe anaketi ana furaha. And I want to take this opportunity to congratulate the new bishop, Bishop Kariuki, kwa sababu ya kukubali aje aanze kutumikia watu wetu hapa. Mimi kama mmesikia, mimi natoka Kitui, na ilikuwa ni lazima nije hapa leo niungane na my colleague governors, kwa sababu walio tutangulia mabama governor ambao walitangulia wakati tulikuwa tunapatiwa bishop wetu, Bishop Mongela ambaye yuko hapa wa Kitui. The three governors wa hii eneo ambao tunaita southeastern, si lower eastern, southeastern Kenya, walikuwa